Na wangu kwa sababu ni kijana ya rafiki yangu rais wa Kenya. Nimefurahi sana kufika Nandi County. Ni mara yangu ya pili kufika Nandi. Asanteni sana kwa kuwa marafiki zetu. Wa Kenya tufanye kazi pamoja. Naomba vijana tupige kura kwa amani. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya. Kana yana niko kijana yana torwe niu. Mauna hoda ye? Ye, bas, wakale jin. Gole, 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 gole. Oka de bale jin ne, gizin ne. Gole to manyo rugi ane jima. Namanu nimlan ni rina ye ne. Ye, ana ne okwe? Mauna hoda? Ay, okwe, uta unge. Aya, ni kwa maongea kule kanisani. Sawa sawa. Nema kuja. Nimefurahi kufika Nandi. Asante sana kwa kuwa marafiki zetu. Naomba vijana tu pige kura kwa amani. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya. Muhoho Kenyatta.